kagadi anu masomora kuna gavuli miaka etano kupambi wamumrava mtaso tuingire issues ziri mukagadi tano vaya wa politician mujagi huni buro wakaizia ni wanaga hawa kwa watu sibaa kubikenge vilikuno omutani kwa leo kani ninyo abateka niko persons ninyo muku leteza wa politician uzi hawa vitu gani muku raki ebi muku ebili vele unpatriotic baile wa madamu tutase yanguzi ha polise tule mesezi uraki wazao hawa kini muli yanguzi ni mbone sawa nyakangani mbonze na angu nao noro wa trafiki wana yege no tui emi no yone etiki ati mkugambi na wakona hakati mkampala kora kama ya hukana kama kampala kati niko wakasi wana watere huiso iwa tukwa itera no mkita kwa no mkita kwa teko kwa watera huiso ni wakona kwa batu niko wakasi iwa kampala kwa kwa I'm going to go to the house. No, she's not complaining right after sounds now. Aina family. She doesn't wish. Aina family. Na wakwenda kugenda ho mukana what it is. Yule mukwenda. Mukwenda kazi kumwinjira makana. Hey, now we're here.